nikikuwekea ma rappers watatu hapa, nikakwambia nataka uchague namba au wapatie namba. Nikakuwekea Simba Toes, nikakuwekea Jayshan, nikakuwekea na Dragon Machine. Nahitaji wapange kwenye namba. Utampanga nani na awe namba ngapi? Namba moja. Namba moja mpaka namba 3. Namba moja kwanza siwezi kuficha popote pale. Mimi nampa Simba Toes. Simba Toes. Na namba 2 anachukua nani? Namba 2 kati Simba Toes kwa marapa, si ndio? Namba 2 naweza nikampa Jayshan. Jayshan? Kwa nini sio Dragon? Dragon atakuwa namba 3. Kwa nini namba 3? Na sio namba 2 na wala namba 1? Si ndio hivyo naona. Bazika. Yes, mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Bazika Media, hujambo mahali popote pale ulipo. Huyu ni J Brown na hii ni Bazika Media. Karibu kwa mara nyingine. Kumbuka unatufuatilia katika mitandao ya kijamii kama TikTok, YouTube, Facebook na Instagram, tunapatikana kama Bazika Media, na pia unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama J Brown. Kumbuka Bazika Ultimate Football Tournament Season 2 inakuja pale Kakuma, na this season bana, kuna party after tournament. Hii ni kubwa kuliko Bantu Empire. Bwana, leo niko na wao hapa, na kumbuka Bantu Empire wanaenda kuzindua pale, wanafanya uzinduzi wao wa sherehe yao pale ndani ya Nebraska Omaha hapa siku ya leo, siku ya kesho pale tarehe 9 Mei. Na kutakuwa na vitu vingi sana. Kumbuka wasanii wengi sana wameinvitiwa kuja pale. Siku ya leo nipo na DJ Dizzo ndani nyumba. Bwana, bila kusahau namkaribisha kwa mara nyingine. Bwana, mambo vipi? Poa, vipi hali? Fresh. Uko vizuri kwenye Kizigua, kwenye Kiswahili? Kizigua Kiswahili kiko poa tu. Au sio? Unajisikiaje kwanza siku ya leo? Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Au sio? Hebu jitambulishe kwanza, like mafans wa Bazika Media nao pia wakujue bana siku ya leo. Bana, mimi ni DJ Dizzo. Leo nimekuja kwenye uzinduzi wa Bantu Empire. So kuna furaha, wote tunakaribisha kila mmoja. Karibuni sana. Asante sana. Bana, leo umepatana na Bazika Media. Ni kitu gani labda ulijisikia kwa mara ya kwanza kuonana na J Brown, pengine labda kukuita ndani ya Bazika Media na kufanya nawe interview? Kwanza kwa upande wangu ni furaha kubwa sana. Okay. Furaha kubwa sana. Unajua kuna watu wanaofanya kazi kwenye media, lakini nikiangalia media ya Bazika Media imefanya kazi kubwa sana. Okay. That's why leo kuniita hapa nilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Okay. Tunarudi katika kari ya jina lako. Hivi nikichukua ID yako naweza nikapata jina lako ni DJ Dizzo? Hapana. Jina lako kamili unaitwa nani? Jina langu mimi naweza kusema kwa media kwa sababu mimi siogopi yani. Mimi naitwa Abdul Kadir. Okay, jina la DJ Dizzo labda limekujaje? I say jina limetoka nyuma huko Kakuma pale tuliishi kwenye mambo ya kucheza mpira pale. So tulikuwa tunajiita yale majina ya Brazil, Ronaldinho, Cicinho, nini. Sasa mimi nilikuwa najiita Dadiri, yani Dadirinho. Sasa ile nyonyo ile nikaitoa, kafuta kaja kubakisha Dizzo. Au sio? Kipindi hicho nilikuwa najiita Dizzo. Dizzo boy, Dizzo boy. After get married, kuoa, nikabadilisha boy nikaweka man Dizzo. Sasa hii ni Dizzo. Okay, unajisikiaje pengine mtu akikuita DJ Dizzo? Nasikia furaha sana kwa sababu ni jina ambalo nilikuwa nimepambania muda mrefu sana. Okay. Ushawahi kukereka pengine mtu akikuita jina lako halisi? Kwa mitandao sipendagi sana kulitumia jina langu. Kwa nini? Yaani hivyo sijapenda sana kulitumia kwenye mitandao. Dadiri, mtu akiniita Dadiri sikereki, lakini sipendi kulitumia yani. Okay. Kazi yako ya DJ ilianza mwaka gani? Kama sikosei, kazi yangu DJ imeanza mwaka 2021. Ni kitu gani kuinspire labda kuingia kwenye DJ? Kitu kilichomfanya kuingia kwenye DJ, kitu cha kwanza tulikuwa na wedding yetu, yani kapati ketu. Tukawa tumehangaika sana kutafuta radio. Kwenda kule, nenda kule. Sasa mimi nikafanya nini? Kwa nini tusitafute kitu chetu? Yani sitafute kitu changu ambao watu wakikihitaji, kwa sababu tulikuwa tuna mambo ya kwenda sehemu sherehe tofauti. Sasa nikasema acha nijaribu kuchukua hivi vitu vitanisaidia mimi mwenyewe, kama nikiwa na party popote nitaifanyia kazi hiyo. Lakini mwisho wa siku
nikaona ndo kazi yangu sasa ikaingia humu moja kwa moja yani. Okay. Katika udj pengine umeona kuna faida gani mpaka umeamua kubaki huko kwa muda wote ambao uko katika udj? Ase kwenye udj kuna faida kubwa sana naipata kwa sababu sasa hivi unaweza ukainvitiwa party ya harusi, kuna party unaweza ukainvitiwa ya kama birthday party, kuna sometimes kuna watu wanafanya white party, kuna watu yani kuna masherehe mbalimbali yani. Okay. Sasa kama vile kila mara ananiita afu naenda kuchukua na charge pesa, hawana wasiwasi kunipa, ananipa vizuri. Nikaona bora nifanye hiyo kazi yani. Pesa yako ndefu ambayo kupata kwenye DJ ni pesa shilingi ngapi? Kiasi gani? Pesa yangu nishaipata kwenye DJ yani nilikuwa yani pesa ndefu. Ilikuwa shilingi 2000. $2000? Yeah. Ulikuwaje yani, ilikuwaje pengine labda mpaka ukao kupatiwa hiyo shilingi $2000? Yeah, ilikuwa $2000 kwa sababu gani? Sehemu ilikuwa naenda ni mbali kidogo na pale napoishi. Kwa sababu nachajisha ule usafiri wangu. Nikisha chaji ule usafiri wangu, alafu namchaji na ule muda wangu. Okay. Sasa kaja kuangukia kwenye 2000 na yule naye hakupinga. Okay. Alijua kwamba ni shida yani tunapo hustle kwa ile mizigo nini kupeleka huku na kule. Akanilipa yani. Okay. udj unaofanya kwenye party za harusi peke yake ama kuna njia zingine labda unafanya udj wako pengine kwenye labda wasanii kwa support, kupiga ngoma zao, vitu kama hivyo, ama labda unafanyaje labda udj huu, labda ni njia gani ambazo unatumia tofauti na party nini? Like ni njia gani nyingine ambazo unatumia kama udj? Yeah, njia nyingine zipo kama vile kusupport wasanii kama nilivyosema. Sometimes napiga nyimbo za wasanii. Yani hivyo yani. Okay. Lakini sana nimebezi sana kwenye mambo ya harusi mapali pale. Katika upande wa wasanii, ishi kutokea pengine kuna msanii akakutafuta akakwambia kwamba DJ, nataka leo ukawe DJ wangu kwenye sherehe fulani na unipigie ngoma zangu, pengine ishi kutokea? Yeah, isha kutokea lakini haikuwa happen hiyo siku. Kwa nini? Aliniita lakini zile ratiba za huko sehemu anayoenda zikawa tofauti. Okay. Lakini alinihitaji sana niende nikamsimamie mimi nikawa DJ wake. Unajisikiaje pale mtu anapokutafuta kama DJ pengine like twende ukanipigie ngoma, nataka wewe ndio DJ yangu like unipigie ngoma zangu kwenye stage, unajisikiaje yani? Kwanza ni furaha kwa sababu mtu kama akikucheki akiongea vizuri, unajisikia furaha wewe mwenyewe kwamba unajua kwamba ninachokifanya ni kizuri, kinaonekana, mpaka mtu yani leo msanii kaja kunipigia kunitafuta, ni kazi nzuri ninayofanya. Huo unawachaji wasanii? Sijawahi kuchaji msanii lakini lazima niwachaji. Lazima nichaji ya. Sijawahi lakini lazima labda ikitokea pengine msanii nataka like uwe DJ wake kwenye stage, unamchaji kiasi gani? Ni maelewano. Hatuwezi kusema labda. Kwa upande wako unaona kabla like kama utamchaji kiasi gani msanii? Kiukweli siwezi nikasema naweza kumchaji hii amount ama hivi kwa sababu nikiangalia maelewano yeye mimi na yeye tunaelewana. Kama ikiwa sawa naenda hivyo yani. Au sio? Yeah. Okay, umejitambulisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa Bantu Empire. Hebu tuelezee kwa upana kidogo hapo, nataka kuelewa hii Bantu Empire labda record label inafanya nini na ni nini, labda na wewe ni nani kwenye Bantu Empire? Okay, Bantu Empire ni record label ya tuseme yani inatoa wasanii. So katika kutoa wasanii watakuwa lazima walifikiria kwamba watakuwa na sherehe zao, watakuwa na vitu vao vingi vya kufanya. Sasa kuliko waanze kuhangaika, ujue sai DJ katika community yetu ni wadogo sana. Ndio. Afu wenye experience ni wadogo sana. Wakaona hana budi wakabidi wanicheki, wakaongea na mimi vizuri, tukasikilizana. Na mimi kaona si kitu kibaya tu wanachokifanya, kabidi join nao. Okay. Yeah. Okay. Labda wewe ni nani kwenye Bantu Empire? Ni kama DJ. Kama DJ? DJ na promotion. Kufanya promotion. Okay. Hebu tuelezee njia mnazotumia kuwapata wasanii, pengine wasanii hawa ni wasanii wanaowatafuta kwamba like wanakuja wenyewe wanahitaji kusupportiwa, ama nyinyi ndo mna target kwamba kuna msanii fulani tunamhitaji ili tuwe naye? Katika community yetu tukikaa, tunaweza kwa target msanii. Lakini msanii mwenyewe anaweza kawa kuna wengine nao wanakuja. Afu stoshe label ni mpya. Ya label kama ni mpya lazima kuna watu wengi bado hajaijua. Lazima sisi tujitambulishe kwao wasanii. So kuna uongozi wanaofuatilia, afu wakielewana na ule msanii ndio wanatuletea kwenye community yetu. Ni vigezo gani mnavitaka kwa msanii pengine ili aweze kujoin record label yenu?
Vigezo nadhani kuna sheria zimeandikwa ndani humo. Msanii kwanza tunaangalia msanii ambaye anaimba vizuri, anaweza kuvuta mashabiki. Vigezo vikubwa sana tunaangalia kwamba ni mtu kama anaweza kuvuta, yani kama ana ushawishi ndani ya lebo, ndio tunaenda kudili naye yani. Mpaka sasa hivi record label na wasanii wangapi? Mpaka sasa hivi kuna wengi kama sikosei, lakini waliotambulishwa sasa ni 3. Okay. Ya wengine hao ni siri yetu wenyewe, kama akija kutoka utaona tu lazima. Okay, asante sana. Ukaribu wako na Dragon Machine upoje? Ukaribu na Dragon Machine ni kama marafiki tu, tulikutana kwa njia ya muziki. Hivyo kitu kama hicho. Bado mnawasiliana? Hapana. Kwa nini? Na kila mtu ana shughuli zake, ana kazi zake. Wewe ni DJ na Dragon ni msanii na umesema pia ni bro. Ni kitu kizuri sana. Kwa nini hamna mawasiliano? No, inategemea. Kitu gani labda kime happen mpaka ikawa like hamna mawasiliano ina Dragon? What happened? Inategemeana kwamba kila mtu ako busy na kazi zake. Una namba yake? Namba. Mnapigiana simu? Hapana, tupigiana. Kwa nini? Sasa hicho ndio kitu unahitaji kukijua, like ni kwa nini like wewe umesema kwamba ni bro? Kwa sababu mimi hapa nilipo kama J Brown siwezi nikawa na namba ya mtu ambaye ni msanii na mimi pia ni DJ nikose like kuwa na mawasiliano na yeye pengine. Labda kama kuna kitu au kuna kitu nyuma pazia ambacho hatutaki kujua sisi. Unajua sasa hii watu wasichokielewa, sisi wote ni wafanya biashara. Mimi nifanya biashara naye pia nifanya biashara. Sasa kama mimi nampigia, lazima tuongee kitu cha msingi kwamba kuna hiki. Ndio tunapouliza sasa, unampigiaga simu pengine labda kuongea kwenye issue za msingi, pengine kisha kumpigia simu labda mnapigiana simu, ya vipi? Bwana nilikuwa nataka uje nipigie ngoma zangu au vitu kama hivyo. Kitambo tulikuwa tunapigiana, vipi mwanangu, uko pande gani? Nini tunaulizana kipindi maana tulikuwa karibu sana. Lakini baada ya mwenyewe alihama, tuseme alienda mbali kidogo. Lakini mwenyewe alivyokuwa ameenda kuwa busy kwa upande wake, lakini sijajua. Lakini tangu alivyosogea sehemu za mbali kidogo, tukawa hatuna mawasiliano sana. Okay. Labda unaweza kutuambia pengine kuna changamoto utaishe kutokea pengine wewe na yeye, pengine labda muelewani, kuna maugomvi, beef, vitu kama hivyo? Nadhani